Baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu, lakini kutafuta kazi bila mafanikio, Evariste Niyonzima alichukua uamuzi wa kutengeneza kazi yake binafsi na kuwa na wazo la ufugaji wa kuku wa kisasa kupitia chama cha Somo Nation Farmed and Produce, SONAFAP kwa kifupi, ambacho yeye ndiye mwanzilishi. Walianza na kuku 50, leo wana kuku zaidi ya 100 baada ya miezi chache tu, na wanauza vifaranga na majogoo wengi wa nyama mara kwa mara. Pamoja na mambo mengi mazuri ambayo ufugaji wa kuku umempa, Evariste na familia yake wanajipatia riziki kutokana na ufugaji huo. Najivunia huu ufugaji kwa sababu unanifanya niishi. Hapa mlivyotukuta hapa, nyumba, kila kitu ambacho mmekikuta hapa cha gharama kinalipwa na huu ufugaji wa kuku ambao mmeona. Kwa hiyo kwa sasa najivunia kwa ufugaji kwa sababu unanitunza na unatunza familia yangu. Faida nyingine ni kwamba nimewaambia kwamba nazalisha vifaranga. Vifaranga wapo watu ambao wanakuja kununua, na wakinunua wanaenda na wao wanapata mayai, wanapata nyama. Ndio ninasema ndio naweza kujivunia tena. Hiyo ndio faida nyingine kwa sababu sio mimi pekee. Nikizalisha vifaranga, wateja wangu wanakuja wanachukua, na wao wanapata mayai, wanapata nyama. Na hivyo basi ni kitu kizuri kwa sababu ni kama vile tuko tunaamsha. Yaani watu wengi wakipata kuku, wakiwa wengi ambao wana kuku, manake uchumi unapanda. Lakini kama miradi mingine yote, ufugaji wa kuku pia huleta changamoto ambazo wakati mwingine ni hofu ya hasara, lakini kilichomsaidia ni ukweli wa kuzingatia mawazo chanya. Mara ya kwanza kuingia katika mradi, kuna matishio ya kwamba mradi unaweza kukwama. Yani kuna negative way na kuna positive way. Mimi nimeangalia upande mzuri, yani upande wa positive. Sababu ukiangalia kwamba utafeli, unaweza ukafeli, lakini mimi sikuweza kuangalia kwa faili hiyo. Mimi niangalia kwamba mtaendelea mbele. Evariste anatoa ushauri kwa wanaotaka kuanzisha mradi wowote. Cha muhimu ni kugundua tatizo kwanza na kulitafutia ufumbuzi. Huo ndio msingi. Kwa hiyo katika ufugaji kuku kuna changamoto, lakini hizo changamoto wajasiriamali ambao wanataka kujishughulisha na huu ufugaji wa kuku, nawaambia hivi, wasiangalie sana changamoto, waangalie upande wa success. Pale ambapo kuna changamoto, pale kuna maendeleo. Kwa hiyo sisi kitu ambacho naweza kuwaambia, yani waangalie sana zaidi kwenye maendeleo, kwamba mradi unaweza kufaulu, waangalie hivyo. Kwa sasa wanaajiri wafanyakazi na wanajiandaa kupanua mradi ili kuajiri wafanyakazi wengi. Chama cha SONAFAP hakivutii tu ufugaji wa kisasa, bali pia kilimo cha kisasa.